Mambo vipi? Kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Diriki TZ, kama ni kwa mara yako ya kwanza, make sure una subscribe channel hii. Kwa video zilizokwisha kutoka, tuliweza kujadili kuhusiana na Pesa X, tuliweza kujadili kuhusiana na Umoja Loans, pamoja branch, pamoja na Premium Cash. So tuliweza kujadili mambo mengi mazito ambayo ni mazuri, na wewe ambaye hujaweza kufuatilia video zilizopita, ninakushauri uweze kuzitazama kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Leo tunaenda kujadili application nyingine kwa ajili ya kupata mkopo. Kumbuka tuko katika uchumi zone, so tutaweza kuzichekia na kuzidadavua application nyingi kabisa. Leo tuko kwenye application nyingine ambayo nafikiri tunakimbilia kwenye application ya mwisho, ambako tunaenda kujadili kuhusiana na application moja inaitwa Nufaika Loan ambayo developer yake ni Wisely. Tutaenda kuinstall ambao ni MB 9.9. So tutaenda kuchekia vitu kadhaa kuhusiana na application hii. Rate yake mwisho wa kuinstall ni kiasi cha shilingi 100,000 mwisho wake, available limit. Lakini kwenye video zilizopita tuliweza kuelezea kuhusiana na branch mwisho wake ilikuwa ni shilingi 1,000,000. Pesa X nayo ilikuwa ni shilingi 1,000,000, but zingine zilikuwa ni shilingi 100,000. Ndio maana pia ninakushauri uweze kuangalia video za nyuma ili pia ujue tofauti za riba kuhusiana na application hizi. Make sure una subscribe kama kwa mara yako ya kwanza. Kitu kitakachokuwa kinahitajika tu, itakuwa inahitajika namba yako ya simu, itakuwa inahitajika pia jina lako, yani ni vitu vichache tu. Zeni utakuwa na uwezo hapo ndo account yako utakuwa umefungua. Hii inafanya kazi sana kwa nchi ya Tanzania, but kwa East Africa pia. So mambo yake ni machache. Dashboard yake ni kama hiyo hapo. But kabla hatujaenda kuifungua application hii, twende tukapate kuangalia rate za watu ambao wamekwisha kuzichekia application hii. Ambayo application hii ambao wamekwisha kurate, yani wameshakwisha kufanyia review. Nikiongelea review kwa maana gani? Hawa ni wale watu ambao tayari ni watumiaji wa application hii kwa muda mrefu, pengine wamekuwa wakipata changamoto yoyote. Sasa wanaingia huku na kutoa comment au kutoa review kuhusiana na kitu gani wameweza kuexperience kupitia application hii. Kabla tunajaenda kuopen, yani tukapate kujua kitu gani ni cha tofauti. Rate yake ni 4.4, ambako waliokwisha kurate ni watu 422. Mtu wa kwanza kabisa anaitwa Neema Bakenge. Aliweza kurate application hii tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023. Unaambiwa amna kitu kupitia application hii, ambayo they cancel your first application. Yani waliweza kumuondolea mkopo, yani maombi yake wa mkopo wa kwanza ndani ya siku 30. Yani kama vile wanamzungusha na kumwekea muda. Don't lose your time, fill your information, I'm not secure if it is scam or not. Yani ana uhakika kama hii ni kitapeli au sio, but ameshakuelezea kitu kinachohusiana na application nyingine. Mwingine anaitwa Joseph, ambako yeye kupitia application hii anasema application hii inaweza ikaua mood yako, yani ikakuchafulia muda. So please don't get concentrated with this application. So kwa application nyingi zilizokwisha kupita kama Premium Cash na nyingine nyingi, kidogo ninaona zina uafadhali, but twende tuka open tukaangalia nini kilichoko ndani ya application. Application karibu zote naona rate, yani kila kitu ni pale. Application hii kabla hujaweza kuingia na kupata mkopo, watakuwa na uwezo wa kuweza collect information zako kadhaa. Information zako kama zipi? Watakuwa na uwezo wa collect message zako na kwa unazokuwa unazichati, watakuwa na uwezo wa kuzipata contact zako, yani zile watu wako ambao unakuwa unawasiliana nao, contact zako zote, location yako, form information, ambako hapa tunadili na email number pamoja na MAC address, kingine ni storage. So application nyingi naona inayo hii hapa kwa ajili ya upande wa security. Tukisema message, ukiwa una chat na watu wako wa karibu, itakuwa ina uwezo wa collect kwa ajili ya kufanya ulinzi, yani in case wewe, yani kwa hiyo hii itakuwa inawabebea wao, itakuwa inaweza kucollect, sijui ndio ushahidi au nini, lakini kama unavyoona utakuwa na uwezo wa kucollect SMS zako.
so upate kujua tayari SMS zako utakapoweza kuagree zitakuwa zinakolektiwa. Kingine watakuwa wana uwezo wa wana contact zako when you using this product loan application process, so watakuwa na uwezo wa kucollect. Mfano kama hizi mawasiliano, watu wangu wote ambao wako kwenye contact zangu hizi hapa, wao watakuwa na uwezo wa kuzicollect. So ndo wanachokimaanisha hasa. Kingine ni kuhusiana na location, mahali gani ninapokuwepo kwa wakati huu na kitu gani, yani na ni wakati gani ninakuwepo maeneo haya. So hiki ni kitu kingine watakuwa na uwezo kukicollect kwa ajili ya wao kuwapa security zaidi. Kingine kuhusiana na phone, watakuwa wanachukua zile specific information, mfano kama email namba yako. Kingine MAC address. MAC address ni ile address yetu ambayo unapokuwa unaingia kwenye internet. Mfano kama hapa nimeingia kwenye internet, ukiachana na IP address kuna MAC address yangu ambayo kwenye kila ninachokifanya watakuwa wanitambui kama mimi Derrick TZ, but watakuwa wananitambua kama kupitia MAC address yangu pamoja na email namba yangu pale ninapokuwa napofanya mawasiliano. So kingine watakuwa wanachukua nafasi kidogo, space kwa ajili ya storage in case ni kuhifadhi vitu vyao na vitu vingine vingi. So kwa application zilizokwisha kutoka ambazo ni PesaX, Umoja Loan tulikwisha kuzijadili kidogo, zilikuwa zina unafuu na upekee wake, na sasa branch kidogo ndio nimeona inafanya vizuri tofauti na zingine. So make sure una subscribe channel hii na unaweza kuchekea video za nyuma ambako kila application naiona hapa kulingana na kusha kuzifanyia review zimekuwa zikitofautiana na yani zimetofautiana viwango vya riba. So make sure una subscribe channel hii na unaendelea kunifuatilia zaidi. Asante.